Nashukuru na kipekee tumshukuru designer wetu. Mara nyingi na nililazimika siku moja kutoa ufafanuzi kwenye Instagram yangu kwamba uvumbuzi na ubunifu ni vitu vile tofauti. Tuna wabunifu wanabuni kulingana na vitu vilivyopo. Kwa hiyo Sheri Ango amekuja kuwaonyesha kwamba nini maana ya ubunifu na nini thamani ya ubunifu katika maisha yetu. Tunazungumzia networking. Sisi concept tulokuwa nayo kwenye akili zetu kama matawi yetu tunayaunganisha kidigitali. Sasa yeye akachukua ile concept ya kuunganisha matawi kidigitali, akaamua aiseme. Aiseme wapi? Fursa yake yeye kama mbunifu wa jezi ataisema kwenye jezi na watu wataielewa kwenye jezi. Tukasema kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anazunguka dunia nzima kutangaza utalii. Je, sisi tukivaa tu ile logo Royal Tour tutakuwa tumesaidia? Kwa yeye akachukua concept ya mama Mheshimiwa Rais ya Royal Tour, akachukua concept ya Yanga kutaka kutangaza utalii, akaja na kitu ambacho ni cha kitofauti. Akaweka monuments mbalimbali ambazo mmeziona. Yale ni majengo ya kifahari. Kuna jengo la Salamanda pale ambalo yapo makao makuu ya GSM kwa sasa hivi, ambalo lilikuwa ni jengo moja kubwa na la kihistoria sana kwa Tanzania. Liko pale, kuna askari, kuna majengo ya Mtwara kule Mikindani, kuna majengo yaliyopo Zanzibar, Ngome Kongwe. Yote yale yameyachukua na kuonyesha kwamba sasa sisi, kwa sababu tunakwenda kushiriki michuano ya kimataifa, lakini pia kwa sababu ligi yetu inaonyeshwa na televisheni kama Azam, na nyinyi kwenye mitandao ya kijamii na TV mbalimbali za Tanzania mnarusha, na sasa hivi TV zetu ziko tunasema media convergence imeshakuwepo kwamba Clouds TV au ITV mpo kwenye mtandao pia. Kwa hiyo anasema hii jezi, hizi fursa zitaonekana kupitia jezi za kijani ambazo ni home kit, na ameweka kwa nakshi ambazo zinaonekana. Yaani ukifika pale ukiangalia kama ni mtu ambaye unazunguka unajua kwamba hii ni Ngome Kongwe na hii ni askari monument. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Lakini pia sisi tulikuwa kama mnakumbuka tunazungumzia kujenga makumbusho ya Young Africans. Makombe yetu yawepo pale, picha za wachezaji wetu wa zamani wawepo pale. Yeye amelibeba Sheri Ango akasema no, mimi leo naanza kuwapa thamani hawa watu kupitia jezi. Kwa namna gani? Signature zao zote wachezaji wa zamani zipo kwenye jezi. Leo hii third kit ambayo ni alternative kit iko pale, na ameweza kuonyesha kila mtu pale, kina Abedi Mziba kana jezi za saini zao ziko pale kwenye jezi, na hiyo ni kuonyesha thamani kubwa ambayo sisi tulikuwa tunafikiria kuwapa wale watu. Lakini yeye amechukua na kuja kuonyesha kwenye jezi. Na hiki umemuuliza hapa kwamba kulikuwa kuna ugumu gani, Young Africans walikubaliana au na nini? Ni ile tu kwamba sheria alikuwa anafikiria kwamba sisi tunawaza. Sisi tunawaza na tunawaza tufanyeje. Tuandae tamasha kubwa la marejendari. Yeye akatuahishishia kwamba pengine msifike huko, mimi nina hiki hapa ambacho sisi Young Africans unafikiri unabisha, unaletewa kitu ambacho kinasimulia mawazo yako tena kwa ukubwa zaidi. Sisi tungeweza kusema watu 60,000 waje uwanja wa Benjamin Mkapa. Yeye anakuambia tukiuza jezi milioni 1 au milioni 2 au laki 5 laki 6, hawa watu wote watapata historia, pamoja na wale ambao wa upande wa pili watakaoishangaa jezi yenu na nini, watapata hiyo historia ya wachezaji wa zamani, watapata historia kuangalia network ilivyo, watapata story ya kuangalia monuments zilivyo au utalii ambao tunataka kuutangaza kupitia jezi zetu. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana Sheri Ango, lakini tuambie wana Yanga kwamba kits ndio hizo zimezinduliwa. Mwamba wa kits ndio huyu hapa pembeni yangu, na naamini tunaendelea naye. Kwa hiyo vitu bora zaidi vinaendelea kuja. Na uzuri wa Sheri Ango ni mwananchi.